Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge, mtoto wa Kiafrika, sina ubaya, uzuri hadi mwisho. Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge, mtoto wa Kiafrika, sina ubaya, uzuri hadi mwisho. Mtoto wa Kiafrika, ninachotaka ni kuishi kwa amani na furaha, kazi nitafanya kwa bidii, nguvu nimepewa, kujulikana. Si kwa maneno, bali kwa vitendo. Vitendo wana hadimisho. Si kwa upanga, bali kwa maneno na vitendo. Sauti nitapaza, hadi nisikike. Kilio, Dani na Kenchez. Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge, mtoto wa Kiafrika, sina ubaya, uzuri hadimisho. Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge, mtoto wa Kiafrika, sina ubaya, uzuri hadimisho. Wacha waseme na usiku watalala, lakini kwa ukweli Mungu atujali. Yeye ndiye Alpha tena na Omega, basi tuishi kindugu. Kutishwa nimekata kata kata, nina haki kama zako. Nini wewe? Yeah, yeah, nini wewe? Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge, mtoto wa Kiafrika, sina ubaya, uzuri hadi mwisho. Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge, mtoto wa Kiafrika, sina ubaya, uzuri hadi mwisho. Be every man for himself and God for us all. Nijenge ni kujenge, nipake ni kupake. Usitake tuishika wanyama, tuwane badai tumangane. We si msapewe, we ni mkenya. We si mluya boy, we ni mkenya. Mono na jidai, wewe ni mujanja. Na watu wengine mbele yako ni mafala. Wendio fala chekipoa utaona. Wendio todhika poa utamangwa. Nilizaliwa kama wewe, siku nyambwa, siku tagwa. Nataka tukuishi na furaha. Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge, mtoto wa Kiafrika, sina ubaya, uzuri hadi mwisho. Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge, mtoto wa Kiafrika, sina ubaya, uzuri hadi mwisho. Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge, mtoto wa Kiafrika, sina ubaya, uzuri hadi mwisho. Nijenge ni kujenge, zote tupande ndege, tafadhali usinitenge.